अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين गुज़श्ता कुछ अरसे में बाज़ जुमों के खुतबा Bismillahirrahmanirrahim. Halifa mtukufu ayyadahullahu ta'ala bin Nasr Aziz anasema kwamba katika hutuba zangu zilizopita kadhaa ये बाज़ कहानियाँ niliwahi जो सबक आमूज़ हैं kueleza रज़ा अन्हो ने visa mbalimbali na storia mbalimbali zenye mafunzo. बयान की। Visa hivi na storia hizi zilielezwa na Hadrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu kwa kumpitia Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. जब मैंने इन्हीं हिकायतों को चुना बयान करने के लिए तो मुझे ख्याल आया Leo tena nilipokuwa nachagua visa hivi kwa ajili ya kueleza katika hutuba yangu ya leo, इस्लाम ने बयान फरमाया nikafikiria kwamba इन रवायतों का visa hivi vilivyokuwa vinapatikana katika bara la Hindi vilivyoelezwa na Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, kupatikana riwaya hizi na visa hivi mpaka leo तो ni kwa sababu ya baraka ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam. Ikiwa riwaya hizi zisingeelezwa katika vitabu vya jumuiya, इनको कोई जानता भी ना, visa hivi au riwaya hizi zingekuwa zimesahulika kabisa na hakuna hata mtu mmoja angeweza kujua riwaya hizi. Na hutuba siku hizi आज बयान करूंगा। inafasiriwa katika lugha mbalimbali na riwaya hizi pia zinaelezwa. Kwa vyovyote nilipokuwa nachagua riwaya hizi बाज और ट्रस्ट में kwa ajili ya kueleza katika hutuba yangu, riwaya hizi si visa tu bali ni matukio ya kweli, na kwa kupitia riwaya hizi Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alitoa nasaha pia. जो बज़ाहिर तो लतीफ़े हैं, Sehemu zingine Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam anakumbusha kuhusu mambo kadhaa kwa kupitia riwaya hizi, सामने पेश फरमा na kwa kidhahiri inaonekana kwamba riwaya hizi ni vichekesho, lakini katika vichekesho hivi kuna nasaha, na kwa kupitia vichekesho hizi Sayyidina Ahmad alayhi salam anaeleza nasaha. Kuna kichekesho cha aina hii. Sasa nataka kueleza mbele yenu. Hadrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba लड़कियां थीं, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam हमारों के घर पे आई हुई थी। alikuwa akieleza mfano wa जब कभी mkulima moja alikuwa na mabinti wawili. Moja aliolewa katika mafundi wa kutengeneza matofali na moja aliolewa katika mkulima. Wakati wote mawingu yalipokuwa yakija, yule
mwanamke mkulima alikuwa akipata wasiwasi sana. Watu walikuwa wakimuuliza kwamba kwa nini una wasiwasi sana. Yule alikuwa akisema kwamba hakuna hata binti moja atakayesalimika, kwa sababu ikiwa mvua inanyesha, yule ambaye ameolewa katika fundi wa kutengeneza matofali, yeye hatabaki, kwa sababu biashara yao itakuisha kwa sababu ya kunyesha mvua. Lakini kama mvua hainyeshi, yule ambaye ameolewa katika kwa mkulima, yeye hatabaki, kwa sababu ya kutokunyesha mvua, wao hawatapata mavuno na mimea. Mvua akinyesha, vyombo vya fundi wa kutengeneza vyombo yataharibika, na ikiwa mvua hainyeshi, yule ambaye ameolewa kwa mkulima, yeye atapata hasara. Sasa angalieni, tukio hili ni tukio la kawaida, lakini Sayyidina alayhi salatu wassalam ameeleza mfano huu kwa ajili ya hii kwamba watu wawili wa Qadian walihitilafiana. Marafiki walijaribu kuwapatanisha, lakini wao wakasema kwamba hawataki kuelewana, bali tunataka kwenda mahakamani na tunataka uamuzi kutoka kwa mahakama. Wote wawili wakafanya kesi dhidi ya mwenzake. Wao walipokuwa wakitaka kwenda kuhudhuria tarehe ya mahakama, wao wenyewe walikuwa wakija, au mwakilishi wao alikuwa akija kwa Sayyidina alayhi salatu wassalam ili yeye afanye maombi kwa ajili ya kesi yao. Sayyidina alayhi salam alikuwa akisema kwamba hawa wote wawili ni wafuasi wangu na wao ni marafiki zangu pia. Sasa kwa ajili ya nani nifanye maombi kwamba ashindwe na nani ashinde? Mimi nafanya dua hii kwamba yule ambaye ni mkweli yeye apate ushindi katika kesi. Hazur anasema hali hii inapatikana hata siku hizi pia, wakati wanajumuia wanapofanya kesi dhidi ya wenzao wanajumuia katika kadhao katika mahakama, wananiandikia barua kwa ajili ya maombi. Kuandika barua kusema kwamba maombi yafanywe kwa ajili ya kesi ya aina hii ni sawa sana mfano wa yule mwanamke mkulima, kwa sababu katika hali hii yule binti aliyoelewa katika mkulima yeye atapata hasara, au yule ambaye aliolewa kwa fundi wa kutengeneza matofali au vyombo yeye atapata hasara. Angalau moja lazima atapata hasara. Hazur anasema kwamba hapa nieleze jambo hili pia kwa kupata mfano huu. Mtu asione au yeyote asione kwamba wakati wa Sayyidina alayhi salam pia kesi zilikuwa zinafanywa, hata kama siku hizi pia kesi zinafanywa, haina madhara yake. Jambo hii ni sawa tu. Hazur anasema ni sawa, kesi inaweza kupatikana, inaweza kufanywa, lakini kwa ajili ya kupata uadilifu mtu analazimika baadhi wakati kwenda mahakamani. Lakini ikiwa watu wanaweza kupatanisha na kuelewana kwa kupitia marafiki na jamaa, katika hali hii hawatakiwi hawa waliohitilafiana waende mahakamani, na wao hawatakiwa wasisitize kwamba lazima wanataka kwenda mahakamani. Sayyidina alayhi salatu wassalam pia hakupendelea kwamba watu waende mahakamani na wafanye kesi. Basi kusisitiza juu ya tabia hii ya kufanya kesi si nzuri. Tunalazimika kuepukana na sisitizo la aina hili, kisha kwa kumwomba imamu kwamba yeye afanye maombi hivi. Hatutakiwi tumpatie imamu katika mtihani, kwa sababu yeye atafanya dua kwa ajili ya nani? Kwa sababu wote ni wanajumuia. Ndio maana Sayyidina alayhi salatu wasalam alisema kwamba alikuwa akifanya maombi kwamba yule ambaye ni mwenye haki apate haki yake katika kesi hii. Kisha Mwenyezi Mungu ametukumbusha kuhusu amri nyingine, na amri ile ni hii kwamba tunalazimika kuheshimu wazazi na kuwatendea vizuri, isipokuwa kama wazazi wanatoa amri dhidi ya amri ya Mwenyezi Mungu. Katika hali hii hatutakiwi tuwatii wazazi, lakini ikiwa hawatoi amri dhidi ya amri za Mwenyezi Mungu, katika hali hii tunalazimika kuwatii na kuwaheshimu. Ikiwa kuna swali la dini
tunaweza kuambia kwamba tunawaheshimu, lakini hapa ni swali la amri ya mwenyezi mungu. Mimi siwezi kufanya kinyume na amri ya mwenyezi mungu, kwa hivyo mimi siwezi kutii amri yenu ikiwa amri ya wazazi ni dhidi ya amri ya mwenyezi mungu. hadha muslimud anasema kwamba ni jukumu la kila mwanadamu kwamba awatendee wazazi wake vizuri na asiende kinyume na amri zao. Lakini wapo vijana wengi sana ambao hawaheshimu wazazi wao kama ipasavyo, wala hawajali kuhusu haki zao, bali miongoni wa watoto, ikiwa mtu amepata cheo kizuri na kikubwa, yeye anaona haya kukutana na wazazi wako ambao ni maskini. Sainam alayhi salatu wasalam alikuwa akieleza tukio moja kwamba baniani moja alisomesha mtoto wake kwa kupata tabu sana ye mwenyewe, na mtoto alipopata degree akawa deputy na akawa officer. Katika zama ile kuwa deputy ilikuwa cheo kikubwa sana, ingawa siku hizi cheo hiki si kikubwa sana. Baba moja siku moja akadhani kwamba mtoto wake amekuwa deputy, kwa hiyo aende kukutana naye. Kwa hiyo yule baniani alipofika kukutana na mtoto wake katika kikao, wakati ule pamoja na mtoto wake mawakili na barrister watu wakubwa walikuwa wamekaa pale. Huyu baba pia baniani akaenda kule, alikuwa amevaa kikoi kichafu, akakaa kando na mtoto wake na wenzake wakaendelea kuzungumza, na watu wakaona kwamba huyu ni nani mtu mchafu ambaye amekaa katika kikao chetu. Huyu deputy ambaye alikuwa mtoto wake, kwa kusikia hii akasema kwamba huyu ni mpishi wetu, yani anatengeneza chakula kwa ajili yetu. Baba akakusikia maneno ya mtoto wake akapata hasira sana, na akainuka na akasema kwamba mimi si mpishi wake bali ni mpishi wa mama yake. Kwa hiyo wenzake wakajua kwamba huyu ni baba wa mdeputi, kwa hiyo wakamlaumu na wakasema kwamba ungetuambia mapema ili tungemheshimu, kwa sababu huyu ni baba yako na tungemkalisha vizuri hapa. Kwa vyote hali ya aina hii baadhi wakati inapatikana kwamba watu hawapendi kukutana na jamaa zao, ikiwa jamaa zao ni masikini, hata kama wawe wazazi au jamaa ingine, ili isije heshima yao ipungue kwa sababu ya hii, kana kwamba kuwaheshimu wazazi na kuwaheshimu jamaa zingine ni muhimu, lakini watu hawafanyi hivi. Katika hali hii badala ya kuboresha jina la baba, wazazi wanakuwa sababu ya kufedhehesha majina yao. Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu safari moja alikuwa anaeleza madha hii kwamba watu wanasikiliza hutuba ya maulamaa na ya wahatibu kwa ajili ya kupata ladha ya muda. Sayyidina alayhi salatu wasalam pia aliwahi kueleza kuhusiana na hii kwamba msije katika vikao kwamba kuna mhatibu fulani mzuri tunaenda kusikiliza hutuba yake, bali muangalie kwamba faida gani mnaweza kupata kuhudhuria mkutano ule badala ya kuzingatia hutuba ya watu. Kwa hiyo watu wengine hawaelewi hata maana ya hutuba ya mhatibu, wala hawaelewi lengo la hutuba, lakini wao wanasikiliza na wanakaa pale kwa ajili ya kupata ladha ya muda. Vile vile wahatibu kadhaa
kwa ajili ya kuleta hali fulani ya muda wanatoa hutuba kwa sauti ya juu na wanajaribu kutoa hutuba kwa njia nzuri ऐसे ही खतीब का जिक्र na wanatoa sauti ya aina mbalimbali ile wanajaribu kulia pia wanajaribu kulia kibandia ili watu waathirike कि वो लेक्चर के kwa kueleza habari ya mhatibu mmoja Hazrat Muslim Maud anaeleza kwamba Sayyidina alayhi salatu wasalam alikuwa akieleza habari ya mhatibu mmoja kwamba alianza kutoa hutuba जिम्मेदार आदमी था na mada ya hutuba yake ilikuwa yenye kuulia sana yenye athari sana mtu mmoja akaja pale na akasimama na akaanza kusikiliza hutuba yake yule mtu alikuwa mkulima alikuwa ameshika tringri ni kitu fulani kinachotumika kwa ajili ya kulima इस्तेमाल होता था shamba ये जब ये टेक्नोलॉजी आई है उससे पहले zamani hata katika nchi za ulaya pia kitu hiki kilikuwa kitumika lakini tangu mitambo ya kisasa imekuja kitu hiki haitumiki hapa yule mtu akaja katika kijiji na akasimama pale na akaanza kusikiliza hutuba watu wote walikuwa wamekaa pale wao hawakupata athari ya hutuba ya mhatibu lakini yule mkulima baada ya kusikiliza hutuba kidogo akaanza kuulia उसने ख्याल किया na yule aliyekuwa anatoa hutuba yeye akapata kibri moyoni mwake na akadhani kwamba kwa sababu ya hutuba yangu na saha yangu huyu bana amepata athari sana kwa hiyo akawahutubia watu na akawasema kwamba angalieni kuna mioyo ya watu tofauti tofauti ni upande mmoja ni nyinyi ambao mnasikiliza hutuba yangu tangu masaa lakini hamkupata athari hata kidogo lakini huyu ni mtumishi wa mungu ambaye amekuja hapa na amesimama kwa muda mfupi lakini amepata athari na ameanza kulia kwa sababu ya athari ya hutuba yangu kisha huyu mhatibu kwa ajili ya kuambia watu kwamba angalieni kiasi gani huyu bwana ameathirika akamuuliza yule mkulima kwamba bwana kwa nini जिम्मेदार लोग समझ सकते हैं सही तरह umeathirika sana kwa sababu gani umepata athari kiasi kwamba umeanza kulia yule mkulima akasema kwamba अड़ा अड़ा के मर गया था तो जब मैंने आपकी आवाज सुनी kwamba jana mtoto wa niati yangu और मैं रो पड़ा alilia alipiga kelele sana kabla ya kufa na mimi niliposikia sauti yako ni ya kelele yako basi mimi nikakumbuka mtoto wa niati yangu kwa hiyo nikaanza kuulia kwa kusikia jibu lake hili mhatibu alipata fedheha sana और बाज दफा रिक्कत की yani yule mtu alipata athari kwa sababu ya kelele ya mhatibu na kwa sababu ya hali ya mhatibu aliyokuwa anayo yani baadhi wakati alikuwa naalia kwa hiyo yule mkulima akakumbuka mtoto wa niati yake ambaye kabla ya kufa alikuwa anatoa sauti sawa na sauti ya yule mhatibu जो है ये सुन के ये रो पड़ा है तो वो उसकी रिया ने उसकी बनावट ने kwa hiyo mhatibu aliyedhani kwamba huyu bwana ameanza kulia kwa sababu ya kusikia hutuba yangu lakini hali yake ilidhihirika kwa sababu ya hali yake hazur anasema mashehe wanatoa hutuba dhidi yetu tukisikiliza hutuba yao wao pia wanapiga kelele na wanatoa sauti ya aina hii sawa na huyu bwana उनको जोश आता है अहमदियत के खिलाफ बोलने का जो लोग hii ndiyo ni kazi ya hawa watu hususan wanapopata jazba dhidi ya jumuiya wanatoa hutuba za aina hii इस तरह की ऐसी तकरीरें होती हैं watu ambao wanaishi pakistan au wamehamia hapa pakistan hivi karibuni wao wanajua jinsi wanatoa hutuba hawa mashekhe कि हमें ambao ni wapinzani wa jumuiya को मानने की तौफीक मिली huzuri anasema kwamba hii ni ihsani ya mwenyezi mungu इस्लाम के kwamba yeye alitujalia tumempokea sayyidina ahmad alayhi salatu wassalam दुकानदारियां चमकाई हुई हैं pengine kwa jina la islam शौक है। viongozi wa dini wameanza biashara दावे तो ये करते हैं पीर लोग ikiwa tusingekuwa wafuasi wa sayyidina alayhi salam labda sisi pia tungekuwa sawa na hawa watu हम अपनी hawa viongozi wa dini wanadai kwamba ni mawalii wa mwenyezi mungu kwa sababu ya maombi yao ताला से हमारा बड़ा करीबी ताल्लुक है wanasema और दुनिया से बिल्कुल बेरगबत wanatimiza mahitaji yao sisi hatuhitaji kitu chochote अमल क्या है na sisi tupo karibu sana na mwenyezi बारे mungu में
na wanasema sisi hatutaki mambo ya dunia, हज़रत मसीह lakini अलैहिस्सलाम vitendo vyao ni vya aina gani kuhusiana वो na अपने आप hii. को खास दर्जे तक पहुंचा वो समझता था, मगर एक दफा एक मुरीद के यहाँ गया, Sayyidina alayhi salatu wassalam alisema kuhusu mtu mmoja यानी alikuwa nadhani kwamba yeye ni karibu sana na Mwenyezi Mungu, lakini siku moja alimwendea mfuasi wake na akamwambia mfuasi wake kwamba lete kodi yangu, yani nipatie zawadi. Na wakati ule kulikuwa ukame, na mfuasi wake akasema mimi sina kitu chochote, nisamee mwaka huu. Lakini yule kiongozi wake aliendelea kugombana naye kwa muda mrefu. Hatimaye yule kiongozi alimlazimisha kwamba auze kitu chake fulani ndipo ampatie fedha, na alifanya hivyo, na kwa kupokea zawadi hivi alimwacha mfuasi wake. Baadhi wakati uchafu wa aina hii unapatikana, watu wa aina hii ambao wanadai kwamba ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, na haya si mambo ya kale au ya zamani. Hata siku hizi pia katika nchi za Pakistan au nchi za aina hii viongozi wa aina hii wanapatikana. हर इल्म का इहाता किया हुआ। Hazur anasema kwamba elimu na maarifa iliyoelezwa ndani ya Qur'ani tukufu, कम गौर और तदब्बुर की वजह से elimu ile imekusanya elimu ya kila aina. उसकी गहराई तक नहीं पहुंच सकते उससे। Ikiwa sisi hatuelewi kwa sababu ya kutokuwa na elimu au kutokufanya tafakur, ni kitu tofauti. Baadhi wakati sisi hatuwezi kupata maana yake yote kwa sababu ya hali hii. Muslimu anasema kwamba nakumbuka kwamba wakati fulani Sayyidina alayhi salatu wasalam alisema kwamba mambo yote ya matibabu yanapatikana ndani ya Qur'ani tukufu, na ponyo la maradhi yote ya dunia linapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Huzuri anasema labda mimi sikuweza kufanya tafakuri kwa njia hii, labda sikupata maarifa kiasi hiki, lakini sawa na maarifa nilikuwa ninayo na kwa kuona uzoefu wa wazee wangu, naweza kusema kwamba sisi hatutaki kitu chochote nje ya Qur'ani tukufu. Basi tunatakiwa tusome Qur'ani tukufu kwa makini sana, tusome tafsiri ya Sayyidina alayhi salatu wassalam. vile vile Sadr Muslim Maud pia aliandika tafsiri, tunatakiwa tusome. vile vile kuna maelezo ya mahalifa ya aya mbalimbali, ni tafsiri ya aya mbalimbali, tunatakiwa tusome tafsiri ya aya hizi, na tunatakiwa tupate maarifa ya Qur'ani tukufu kwa kufanya hivi. Hazura anasema kwamba watu wengine wanakuwa na dhana hii kwamba wameshapata elimu, sasa elimu yao inatosha, sasa hatuhitaji kitu kingine chochote. Sisi hatuhitaji uzoefu wa aina wowote, wala hatuhitaji ushauri wa watu wengine, lakini hii ni jambo la kukumbuka kwamba pamoja na elimu tunahitaji uzoefu pia. Ikiwa mtu anataka kuwa mganga kwa kusoma kitabu, jambo hili ni ngumu sana, hawezi kuwa mganga kwa kufanya hivi, ana lazimika kuwa na uzoefu pia. Kwa mfano katika vitabu vya matibabu, kwa kusoma vitabu hivi mganga ikiwa amefanya uzoefu pia pamoja na masomo haya na amepata uzoefu kutoka kwa mtabibu mkubwa, ndio maana katika college na chuo pamoja na vitabu wanawapatia uzoefu pia wanafunzi. Ikiwa wao hawafanyi hivi, wao hawawezi kufaidika. Kwa hiyo pamoja na hii, baadaye pia wanatakiwa waendelee kuwa na kupata uzoefu zaidi, wasitegemee masomo tu. Kwa hiyo mtabibu anaweza kukamilika katika elimu yake wakati atakapokuwa na vitendo, yani uzoefu. Bila kuwa na uzoefu, elimu haiwezi kukamilika. Sayyidina alayhi salatu wasalam kwa sana elimu hii alikuwa akisema kwamba kulikuwa mganga mmoja alikuwa mtaalamu mkubwa sana, alisoma vitabu vya matibabu sana, alisikia umashuhuri wa Ranjit Singh. Kwa hiyo akaja
और उससे dili ili labda atapata maendeleo. Waziri wa Ranjit Singh alikuwa Muislamu. वजीर से मुलाकात की, Yule mtabibu akakutana सिफारिश करो कि मैं राजा से मिल सकूं। na waziri na akataka kukutana na Ranjit Singh, yani alitaka kuonana na mfalme Ranjit Singh. Waziri akapata wasiwasi kwamba ikiwa huyu bana akipata athari kule, labda mimi nitakosa cheo changu, अमली तजुर्बा तो कुछ नहीं। na akaona kwamba ikiwa hapeleki ombi la kukutana na Ranjit Singh labda ni kinyume na jukumu lake. रणजीत सिंह ने Lakini उसने सिफारिश huyu की bana waziri alijua kwamba huyu mtabibu ana elimu sana, lakini hana uzoefu. उन्होंने फलां किताब पढ़ी हुई है। Kwa hiyo huyu waziri akamwomba Ranjit Singh kwamba huyu bana ni mtabibu wa hali ya juu, amesoma kitabu fulani na fulani na alisifu sana elimu yake. Yani huyu bana waziri ambaye alikuwa Muislamu alimsifu sana yule mtabibu aliyekuja kukutana na Ranjit Singh. Maharaja Ranjit Singh akauliza, je, niambie huyu bana amewahi kupata uzoefu pia, amewahi kutibu watu pia? Waziri akasema kwamba yeye hakufanya uzoefu, lakini kwa kupitia wewe atapata uzoefu. Ranjit Singh alikuwa mtu mwenye akili sana, akajua kwamba elimu bila kuwa na uzoefu si kitu chochote. Kwa hiyo akasema kwa ajili ya uzoefu, je, Maharaj Singh amebaki, ni vizuri kwamba umpatie zawadi huyu mtabibu na umrudishe. Kwa hiyo pamoja na elimu, uzoefu pia ni muhimu sana, na duniani jambo hili lina umuhimu sana. Katika uwanja wote baada ya kupata elimu, ikiwa mtu hapati uzoefu, baadhi wakati anapata nafasi ya aina hii kwamba wakati wa kufanya kazi anakwama na hajui afanye nini. Na licha ya kuwa na hii kwamba ana elimu na anajua elimu, lakini hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ya kutokuwa na uzoefu, basi mtu kwa kusoma akiona kwamba yeye ni mahiri wa jambo fulani, basi yeye atapata majibu sawa na majibu ya Ranjit Singh. Hazur anasema kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya pia ni muhimu kwamba vijana pamoja na kupata elimu ya kisasa wapate uzoefu pia, na wao washirikiane na watu wazoefu, kisha watumie elimu yao kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya. Kwa mfano, kuna teknolojia ya kisasa, kuna jinsi ya kutumia kwake, lakini baada ya kupata elimu mtu anatakiwa awe na uzoefu. Pengine anaweza kupata vizuizi, na akipata vizuizi wenye uzoefu anaweza kueleza tiba yake ni nini. Hazuru anasema kwamba kwa kuwa maana jumuiya, mtu anaweza kulinda imani yake katika hali hii wakati atakapojenga uhusiano mzuri na nidhamu ya jumuiya na uhalifa, na uhusiano huu unatakiwa uwe uendelevu. Kwa ajili ya kujenga uhusiano huu analazimika kutumia mitambo, kwayo hata kama yuko mbali asikose uhusiano huu. Hadha Muslemaud kwa kueleza jambo hili anasema katika mambo ya jumuiya watu hawawezi kupata maendeleo wala hawawezi kubaki hai mpaka wawe na uhusiano na mzizi. Na katika zama hii kwa ajili ya kujenga uhusiano huu, njia nzuri ni magazeti. Mtu awe sehemu yoyote, ikiwa anapata magazeti ya jumuiya, basi hali yake inakuwa sawa na mtu ambaye anakuwa karibu. Mfano wake ni hivi kwamba kama sasa hivi mimi nazungumza, Muslimud anasema kwamba kuna mkutano wa jalsa na wanawake wanasikiliza hutuba yangu sasa hivi.
ikiwa wao wasingepata sauti kwa kupitia loudspeaker wasingejua mimi nasema nini hapa. लाउड स्पीकर के जरिए से, आवाज के जरिए से औरतों के हॉल में भी आवाज basi loudspeaker imeleta karibu wanawake kwa ajili ya kusikiliza hutuba yangu, na kwa kupitia loudspeaker wanawake wanasikia hutuba yangu, hata wale ambao wamekaa katika ukumbi. Na huu pia ni mfano wa kuwa karibu. vile vile magazeti pia yanaleta karibu watu wanakuwa mbali. Sainam alayhi salatu wassalam alikuwa akisema kwamba Al-Hakam na Badr ni gazeti ambalo ni mikono miwili ya jumuiya. Magazeti haya yalikuwa yakieleza baadhi wakati ya habari ya kuleta madhara, lakini faida yake ilikuwa kubwa zaidi kuliko madhara yake. Ndiyo maana Sayyidina al-Islam alikuwa akieleza kwamba sisi tuna hisi kwamba magazeti haya mawili kama ni mikono yetu miwili. Mikono miwili maana yake ni hii kwamba jumuiya imeungana nami kwa kupitia magazeti haya. Kisha Muslimun anasema kwamba wakati wa Sayyidina alayhi salatu wasalam watu walikuwa wakisoma magazeti ya jumuiya kwa makini sana, na jumuiya wakati ilikuwa 10% sawa na hali ya siku hizi. na Al-Badr ilikuwa likichapwa kama 1500, baadaye ilipungua. wakati ule wanajumuiya walikuwa wakinunua gazeti kwa wingi sana. hata wale ambao walikuwa si wasomi walikuwa wakinunua na walikuwa wakiwapatia wengine ili wao wasome, na walikuwa wakidhani kwamba hivi wanafanya mahubiri. hata mwanajumuiya moja ambaye alikuwa akiendesha gari ya farasi, alikuwa si msomi, alikuwa akinunua gazeti na alikuwa akiweka katika gari lake la farasi, na alipokuwa akipeleka abiria katika gari la farasi, kwa kuona sura ya abiria alikuwa akijua kwamba huyu ni mtu mwema. Kwa kumpatia gazeti alikuwa akisema kwamba gazeti hili nimepokea, tafadhali soma. Na hivi baadhi wakati abiria alipokuwa akifika mahala pake alikuwa akiandika jina la gazeti la Al-Badr. hivi wale watu walikuwa akija karibu na jumuiya, watu walikuwa wakisema kwamba huyu bana, ingawa alikuwa si msomi sana na alikuwa akiendesha gari ya farasi, aliingiza watu wengi sana katika jumuiya kushinda wengine. Hazur anasema siku hizi Mwenyezi Mungu ametuletea urahisi zaidi kwa ajili ya malezi yetu na kwa ajili ya kujenga uhusiano wa uhalifa. Kila mwanajumuiya anatakiwa asikie MTA, aangalie MTA. vile vile kwa ajili ya mahubiri vipindi vinavyoelezwa katika website ya jumuiya, inatakiwa habari yake elezwe mbele ya marafiki, na tunatakiwa tuangalie pamoja na marafiki zetu na tutambulishe mitambo hii ili watu waweze kupata faida. Hazur anasema napokea barua chungu mzima kwamba tangu tumeanza kusikiliza hutuba yako kwa kupitia MTA, sisi tumejenga uhusiano mzuri na jumuiya, imani yetu imeimarika. Basi siku hizi MTA na vile vile website ya Al-Islam au website ya jumuiya ni njia nzuri ya kufikisha ujumbe wa Sayyidina alayhi salatu wassalam. vile vile ni njia nzuri ya malezi ya wanajumuiya na vile vile kuungana na wanajumuiya na nidhamu ya jumuiya na uhalifa. Basi ni jukumu la kila mwanajumuiya kwamba aungane na mitambo hii. Hazur anasema kwamba watu wengine wanakuwa na fikra hii kwamba warekebishwe na waweze kufuata amri zote za mafundisho ya Qur'an tukufu, na wengine hususan wanataka kusali sala zote na wawe saliaji, lakini baadaye wanajenga urafiki na wale watu ambao ni wavivu. Matokeo yake yanakuwa hivi kwamba hawa pia wanakuwa wavivu na hawa wanapata athari bila kujua kwamba wanaathirika hivi.
basi wakati wa kujenga urafiki tunatakiwa tuchague marafiki ambao hali yao ya dini ni nzuri, कादियान के अहमदियों की तवज्जो दिलानी चाहते ambao ni waswaliaji bila kukosa swala. हैं। अहमदियों की बड़ी तादाद है। Kuhusiana na hii nataka kuwakumbusha wanajumuiya wa Kadhiana Rabwa, मसाजिद भी थोड़ी hapa wanajumuiya ni wengi sana. Miji ni midogo lakini wanajumuiya ni wengi. इसी तरह बहुत से Vile vile misikiti mingi imejengwa katika miji hii miwili, बारे में गलत na wasihi hawa kwamba waimarishe misikiti yao. रखते हैं, उनसे भी बचने की कोशिश करें। Vile vile wale watu ambao बाहर से wana जो जाते हैं बाज़ दफा wana mawazo mabaya kuhusu nidhamu ya jumuiya, hawa wanajumuiya wajaribu kuepukana na watu wa aina hii. Watu ambao wanaenda kutoka hapa kutoka nchi zingine kule Rabwa na Kadhian, hawa wananiandikia, wananiletea mashitaka kwamba katika Rabwa hususan kuna haja ya kuzingatia sala zaidi. Basi wenyeji wa Rabwa wanatakiwa wazingatie sala zao. ताल्लुक भी है और जो नमाज में भी Wale ambao ni wavivu, wao badala ya kupata athari ya watu wavivu wapate athari ya wale watu ambao wameimarika katika jumuiya na ni wasaliaji sana. इसमें समझ जाता है कि मुझ पर असर हो रहा है दूसरे का। हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम फरमाया करते थे, Mtu anapata athari kiasi gani na mwenye akili anaelewa namna gani kwamba anapata athari ya wengine. Kuhusiana na hii, Sayyidina alayhi salatu wasalam alikuwa akisema kwamba Jalinus alikuwa amesimama mahali fulani, mtu mwenda wazimu akamjia na उस पर लोगों ने पूछा akamshika, फसद क्यों खुलवाते हैं? na mwenda wazimu alipomwacha yule Jalinus akasema kwamba muangalie damu yangu. Watu wakamuulizwa kwamba kwa nini unataka kwamba damu yako iangaliwe? Huyu akasema kwamba huyu mwenda wazimu ambaye alikuja na alinikamata mimi, ने को मुनासिबत हुई। inaonekana kwamba mimi pia nina athari fulani ya mwenda wazimu, kwa sababu huyu kwa kuwacha watu wote amenikamata mimi tu, ndiyo maana huyu mwenda wazimu amevutika kwangu. Na नमाजी नहीं है, Hazrat Muslim anasema kwamba चलना जो नमाजों में सुस्त है, kufuata wale watu कि उन्हें भी सुस्त लोगों से ambao si wasaliaji बस उमूमी तौर पर na हर जगह ही kufuata nyayo zao सुस्त लोगों से inaonyesha मुनासिबत kwamba hawa watu ambao wanaofuata एक्टिव लोगों से, wao pia ni wavivu. के फाल लोगों से Basi Hazur anasema kwamba kila sehemu badala ya kujenga uhusiano na watu wavivu, wanajumuiya wanatakiwa wajenge uhusiano na watu ambao wameimarika katika jumuiya na wajenge urafiki nao. Na wakati uhusiano huu utakapoimarika katika hali hii, wale ambao ni wavivu wao pia watakuwa wataimarika katika imani. ये फलां मुआजिजा दिखा दिया जाए, Katika hafla ya Sayyidina alayhi salatu wasalam, wakati fulani mtu mmoja alikuja na akasema anataka kuona muujiza. Nikionyeshwa muujiza fulani, basi mimi nitakuamini moja kwa moja. वो कोई तमाशा Hadha नहीं, Muslim Maud anasema nakumbuka kwamba Sayyidina alayhi salatu wasalam alimjibu yule mtu kwamba Mwenyezi Mungu si wa kuonyesha tamasha, yeye haonyeshi tamasha, दिखाए गए थे, उनसे आप bali kazi yake, kila kazi yake ni yenye hekima. दिखाया जाए, Niambie kwamba मगर इंसानी फितरत miujiza mingi ilionyeshwa, wewe umepata faida gani kwa kupitia miujiza hii? Sasa umekuja kwa ajili ya kushuhudia muujiza mpya. मुब्तला चली जाए, Lakini mtu गफलत में हमेशा पड़ी, ambaye ana imani dhaifu anaona kwamba kusema hivi ni kinyume na adabu na hulka. हाँ, जब वो कोई तमाशा देखना चाहे, Na mtu aina hii anataka awe mvivu na asiulizwe na mtu mwingine kwamba kiasi gani ametimiza majukumu yake. जिद्दी इंसान Lakini wakati wote anapotaka kuangalia tamasha lazima aonyeshe tamasha hii. Haya ndiyo ni maumbile ya binadamu. तमाम Hazur anasema kwamba hali hii ya kusisitiza kuhusu jambo fulani ni tabia tangu zamani. Kama वालों ने ऐसे ही मुतालबे किया, yani kama hawataki kukubali, wanaendelea kusisitiza. Manabii waliendelea kuulizwa maswali ya aina, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliulizwa maswali ya aina hii na wale ambao ni wapinzani, yani utuonyeshe nyumba ya dhahabu uende huko mbinguni. Tena si hii tu kwamba uende mbinguni, bali uende huko mbinguni na utuletee kitabu kutoka huko.
मुतालबों को कोई na walikuwa wakileta mambo ya maswali ya ufedhuli ya aina hii. बेशुमार निशानात हैं, अगर मानना हो Mwenyezi Mungu hatilii maanani maswali ya aina hii. Kuna nishani chungu mzima. Ikiwa mtu ana nia safi, basi nishani hizi zinamtosheleza. तहरीक जदीद पर बाद एतराज़ किए कि ये क्या नई स्कीम शुरू कर दी है, उसका जवाब देते हुए Hazur anasema kwamba watu wengine walileta shutuma kuhusu tahriki jadid kwamba huu ni mpango mpya umeanzishwa. Kwa kujibu shutuma hii, Musleh Maud alisema kwamba kwa hakika mpango huu wa tahriki jadid si mpya, bali mpango huu ni tangu zamani. Kwa sababu ya neno hili jadid, yani mpya, watu ambao wana imani dhaifu, ni watu ambao hawapo tayari kukubali mpaka wapate kitu kipya. Kwa mfano, mtabibu anapoendelea kumpatia madawa mgonjwa, yeye anasema kwamba mimi sipati faida yoyote kwa sababu ya dawa hii, basi mtabibu anasema leo nitakupatia dawa mpya. Kwa kusema hii, mtabibu anachanganya kitu fulani katika tabibu katika matibabu ili aweze kula, na mgonjwa anaona kwamba amepata dawa mpya na hivi anakula, na daktari akisema kwamba ni dawa mpya pia ni sawa, kwa sababu anachanganya dawa fulani katika dawa ile. Anafanya hivi ili mgonjwa aendelee kutumia dawa na asikate tamaa. Wakati fulani mwanamke mzee alimjia Sayyidina alayhi salatu wasalam, alikuwa na malaria na malaria ilikuwa haiendi. Sayyidina alayhi salam alimwambia kwamba utumie dawa konin. Akasema konin, hata mimi nikimeza robo ya kidonge cha konini, hata wiki nzima nitaendelea na homa. Sayyidina alayhi salatu wasalam alipoona kwamba hayupo tayari kwa kutumia konini, katika nchi yetu konini inaitwa konan pia, maana yake ni ulimwengu mbili. Ndio maana Sayyidina alayhi salatu wasalam alimpatia konin, lakini alimwambia hivi ni vidonge vya daren utumie. Konan na daren ni neno maana moja, maneno haya mawili. Sayyidina alayhi salam hakusema Mungu na hakusema kwamba konin haipatikani au hii si konin, bali alimpa jina mpya. Yule mzee alikula vidonge kama viwili vitatu, na akaja tena akasema kwamba nimepata raha sana kwa kutumia hii, na zamani alisema hata nikitumia robo ya dawa hii ninapata hamu sana, homa sana, lakini kwa sababu ya kubadilisha jina yeye alikubali kula na aliona amepona. Musleh Maud anasema kwamba mimi pia sawa na Sayyidina alayhi salatu wasalam nilimpa jina mpya mpango huu ambao ni mpango wa zamani, na wale watu ambao walikuwa na imani halisi walitaka kupata maendeleo katika imani, walipopata jina mpya wakaona kwamba hiki ni kitu mpya, ndio tupate faida. Lakini wale ambao walikuwa na unafiki kwa kuona kitu mpya wakasema kwamba huyu wameanza kuanzisha mambo mapya katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameacha njia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na njia ya Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, na wao hawakutaka kuelewa na kupata faida. Basi hii ni kanuni inaendelea tangu wakati wa Adam alayhi salatu wassalam mpaka leo. Yani wakati shaitani anaposhambulia, lazimika kutumia hila mbalimbali ili muepukane na shetani. Na wakati wote shetani akishambulia, wakati ule hila ikitumiwa, hila ile inatumiwa kwa ajili ya kutimiza lengo kwalo manabii wa Mwenyezi Mungu alikuja. Sayyidina alayhi salatu wasalam pia alikuja, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuja. Kwa ajili ya kupata lengo lolote na kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya.
wasimamizi wanatakiwa waendelee kuwafuata watu, iwe kazi ya tabligh au ya malezi. Muslimu anasema wakati wa sayyidina alayhi salatu wasalam kulikuwa fukara moja, maskini moja, alikuwa akikaa nje ya chumba cha ofisi fulani. Alipokuwa akiona kwamba mwanajumuiya anakuja kwa mbali, alikuwa akisema kwamba tafadhali nipatie rupia moja, na yule mtu alikuwa akija karibu zaidi alikuwa basi nipatie nusu ya rupia. Alipokuwa akikaribia zaidi alikuwa akisema kwamba nipatie robo ya rupia, na baadaye alipokuwa akija karibu alikuwa akisema kwamba nipatie sumni mbili, na alipokuwa akipita karibu na alikuwa akisema basi nipatie angalau sumni moja. Na yule mtu alikuwa akienda mbali zaidi alikuwa akisema kwamba asinipatie kitu chochote hata kama ni sehemu fulani ya sumni. Na alipokuwa akienda mbali zaidi karibu na msikiti wa Maksa alikuwa akisema kwamba asinipatie angalau bajia moja. Alipokuwa akiona kwamba ameenda mbali sana alikuwa akisema basi nipatie angalau pilipili tu. Yani alikuwa akianza kwa rupia, alikuwa akimaliza kwa mirchi. Basi wale ambao wanafanya kazi wanatakiwa wawe na imani hii kwamba angalau wapate kitu chochote. Yani ikiwa mara ya kwanza ikiwa watu wataitikia mara 100%, polepole watu wataendelea kuongezeka na mtaona matokeo mazuri. Ikiwa matokeo ya kazi ya dunia hayaendi bure, basi haiwezekani kwamba matokeo ya kazi ya dini yasipatikane. Watu wengine wanasema kwamba tunafanya kazi lakini matokeo ni mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Ni sawa, matokeo ni mikononi mwa Mwenyezi Mungu, lakini wao wanaposema hivi mradi wao inakuwa hivi kwamba tulifanya juhudi sana lakini Mungu alitufanyia uadui. Kusema hivi ni ujahili wa aina gani? Kana kwamba wananasibisha udhaifu wao kwa Mwenyezi Mungu. Hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu kwamba tukifanya kazi yoyote lazima matokeo yake yanapatikana, lakini matokeo yapatikane mazuri au mabaya ni juu ya vitendo vyetu. Mtu ikiwa amefanya juhudi kwa muda mrefu, kanuni ya Mwenyezi Mungu ni kwamba atapata 10% ya kazi yake. Ikiwa anapata 10% ya kazi yake, si maana yake kwamba kanuni ya Mwenyezi Mungu ni hivi, pengine alifanya juhudi sana, lakini Mungu hapotezi juhudi ya mtu yeyote. Lakini mtu ambaye ana shari moyoni mwake anasema kwamba nimeshatimiza jukumu langu, lakini Mungu hakutimiza jukumu lake. Sasa hii ni ukafiri wa hali ya juu. Basi ikiwa kuna swali la juhudi, matokeo ni mikononi mwetu. Ikiwa matokeo mazuri hayapatikani, mujue kwamba kuna kasoro katika kazi yetu. Inatakiwa juhudi ifanywe kwamba matokeo mazuri yapatikane ya juhudi yetu. Maadamu matokeo hayapatikani, hatutakiwi tukae kwa utulivu. Watu wengine wanaandika tulifanya ibada sana, tulifanya maombi sana, lakini hatukupata malengo yetu na maombi yetu hayakupokelewa. Hawa watu wanatakiwa waelewe kwamba wao hawakufika mahali ambapo walitakiwa wafike, au wao walipanga malengo yao lakini njia walichochagua ilikuwa si nzuri. Kuhusu hii, yule ambaye anafanya maombi anatakiwa afikirie kuhusu kwamba achague njia sahihi na sawa, na jinsi anatakiwa afanye juhudi pia sawa na ile hali. Sayyidina alayhi salatu wasalam alikuwa akisema kwamba mwenye sayansi anaposhindwa anaona kwamba kasoro kidogo tu ilibaki. Yani yeye hakati tamaa kwamba anaweza kuwa mwana sayansi, bali anaona kwamba kasoro ilibaki katika juhudi yake. Ilhali si lazima kwamba awe mwana sayansi, lakini kwa ajili ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu hakuna shata hata karibu. Lakini yule ambaye anafanya juhudi, mwanasiasa anafanya juhudi umri mzima, akishindwa katika kazi yake hasemi kwamba hawezi kufaulu, bali anasema kasoro imebaki katika kazi yake. Lakini yule ambaye anataka karibu na Mwenyezi Mungu, yeye anamlaumu Mwenyezi Mungu na hafanyi bidii na halaumu vitendo vyake.
खुदा की तरफ मंसूब करते हैं। mwanasiasa akishindwa anaona kwamba ni kasoro ya vitendo vyake, lakini yule ambaye anataka kumpata mwenyezi mungu kosa lake anamnasibisha mwenyezi mungu. Huzur anasema kwamba wale ambao wanafanya uchunguzi kwa ajili ya kupata lengo fulani wanafanya juhudi miaka na miaka, na baada ya miaka kadhaa wanapata ufaulu. Tena si lazima kwamba wapate malengo yao yote. Basi kuwa karibu na mwenyezi mungu na kwa ajili ya kupokelewa kwa maombi tunatakiwa tuzingatie vitendo vyetu badala ya kumlaumu mwenyezi mungu, na tunatakiwa turekebishe hali yetu na tuchunguze hali yetu kwamba namna gani tunarekebisha hali yetu. Kuna haja ya kuchunguza nafsi yetu, kuna haja ya kuchunguza ibada zetu. Kuna haja ya kufuata amri zote za mwenyezi mungu. किस किस्म के हमारे अमाल हैं, अपनी सोचों और kuna haja ya kuzingatia amali zote kwamba tunafanya vitendo vya aina gani. बंदों के करीब हूं और उनकी दुआएं kuna haja ya kurekebisha fikira zetu na akili zetu. अगर करीब नहीं आता wakati mungu aliposema kwamba nipo karibu na waja wangu na apokea maombi yao, हालतों में कमी है। kisha kwa kusema yeye haji karibu na hapokei maombi, maana yake ni kwamba katika juhudi yetu kuna kasoro. Muslima radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba Sayyidina alayhi salatu wassalam alikuwa akisema kwamba mafukara ni aina mbili. moja ni fukara ambaye ni mume na mwingine si mume, na fukara mume ni yule ambaye anaenda kwa ajili kuomba kwa nyumba fulani, akipewa anaona sawa, pengine anaenda mbele. Lakini fukara mwingine ni kwamba ikiwa hapewi yeye haendi, bali anabaki kule na anaendelea kusisitiza kwamba apewe. Na mafukara wa aina hiyo wanakuwa wachache. na kumbuka kwamba mtu mmoja alikuwa akimjia Sayyidina alayhi salatu wasalam, yeye alikuwa haondoki mpaka alikuwa akipewa, alikuwa akikaa mpaka Sayyidina alayhi salam alikuwa akitoka nje na alikuwa akimpatia kitu chochote, ndipo alikuwa akiondoka. Na baadhi wakati alikuwa akisema kwamba mimi nataka hela kiasi hiki, na Sayyidina alayhi salam alikuwa akimpatia kidogo, alikuwa hakubali. Baadhi wakati ilitokea hivi kwamba wageni walikuwa wakimwongezea ili aondoke. Mimi naona kwamba aliposema kwamba nataka kiasi fulani, ikiwa hela ilikuwa haipatikani sawa na ombi lake, alikuwa haondoki mpaka alikuwa akipewa sawa na ombi lake. Na ikiwa Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa na uguliwa, alikuwa haondoki mpaka Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa akitoka nje. Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa akisema kwamba kwa ajili ya kupokelewa maombi mtu anatakiwa mtu awe fukara wa aina hii na aendelee kuomba na kae mbele ya nyumba ya Mwenyezi Mungu, mlango wa Mwenyezi Mungu mpaka apewe, isipokuwa Mwenyezi Mungu aseme waziwazi kwamba kuhusu jambo lile maombi yasifanywe. Na hii inaweza kuwa kwa njia mbalimbali. Kwa mfano mwanamke ni mjamzito, sawa na sayansi ya siku hizi inajulikana mapema kwamba atazaa mtoto wa kiume au kike. Ikiwa na katika siku za mwisho inajulikana waziwazi, wakati ule ikiwa mtu anaanza kuomba kwamba apewe mtoto wa kiume, hii ni kinyume na sunna ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa imeshajulikana na mtoto anakaribia kuzaliwa. Ndio kwa ajili ya mtoto ujao anaweza kufanya maombi kwamba Mungu ampatie mtoto wa kiume. Au ikiwa Mwenyezi Mungu anasema waziwazi kuhusu jambo fulani kwamba hatapewa, katika hali hii pia ikiwa anaendelea kuomba, hii pia ni kinyume na adabu ya maombi. कभी तदबीर को भी नहीं छोड़ना, तदबीर भी दुआ के साथ जरूरी है। Inatakiwa ikumbukwe hii pia kwamba hatutakiwi tuache hila. Hila pia ni muhimu kwa ajili ya maombi. Hila na maombi ikiwa tunaendelea kufanya
basi hivi tutavuta fadhila za mwenyezi mungu. kwa hiyo ni muhimu pamoja na maombi hila pia ifanywe. sainam alah salam alikuwa akisema kwamba सिर्फ दुआ करता और तदबीर न ikiwa mtu hafanyi hila pamoja na maombi तदबीर और दुआ को साथ नहीं रखता, si sahihi, na maombi ya aina hii hayapokelewi. क्योंकि yani maombi ya yule ambaye anafanya maombi lakini hafanyi hila, basi maombi yake pia hayapokelewi, और उसका इम्तिहान लेना है। kwa sababu और खुदा ताला की pamoja na maombi ikiwa mtu hafanyi hila ni sawasawa na kuvunja kanuni na mwenyezi mungu, na ni sawasawa ya kumjaribu mungu, na hii si shani ya mwenyezi mungu kwamba watu wamjaribu. ज़ाहिरी पहलू mwenyezi mungu atujalie sisi tuendelee kufanya hali yetu sawa na ridhaa ya mwenyezi के mungu, बाद मैं na kwa kuzingatia जनाजा भी पढ़ाऊंगा। adabu zote za maombi tuendelee kufanya maombi. amin. मुकर्रम कमरुल ज़िया hazuru anasema kwamba baada ya swala leo nitaswalisha jeneza moja ambayo ni jeneza ya shahid marehemu bana kamru zia saheb, 16 को mtoto wa bana muhammad ali saheb, mwenyeji wa kot abdul malik shekhpura, शहीद कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना wapinzani tarehe mosi wa machi 2016 takriban saa 7:30 nje ya nyumba yake दुकान को बंद करके walimuua kwa kumpiga visu. ina lillahi wa inna ilaihi rajiun. siku ya tukio marehemu kwa kufunga duka lake alitoka nje nyumba yake kwa ajili ya kuchukua watoto kutoka shule. watu wawili walimshambulia शुरू कर दिए। na मुकर्रम mtu mmoja akamshika kwa nguvu na mwingine akaanza kumpiga visu. छुरियों के जख्म आए। एक हमलावर ने bana kamru zia saheb alijaribu kujiokoa, lakini बस छोड़कर visu vilipigwa katika kifua chake na katika shingo lake, na mtu ambaye alikuwa amemshika kwa nyuma yeye pia alipiga kisu katika shingo lake. kwa hiyo bana marehemu alifariki. inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. जिला गुरदासपुर से कादियान जा katika familia ya shahidi marehemu ili jumuiya iliingia kwa kumpitia baba wa babu yake ambaye alikuja kutoka gurdaspur, alikuja kadian, na kwa mkono wa sainam alah salatu wassalam alifanyia bayat. baada ya kufariki kwake alizikwa katika bahishti makbara. babu wa shahid marehemu pia bana fateh muhammad saheb alikuwa mwanajumuiya kwa kuzaliwa, yeye pia alizikwa katika bahishti makbara bwa. उनकी पैदाइश वहीं baada ya kupatikana pakistan, familia hii ilihamia katika sialkot. अब्दुल मालिक आ गए। शहीद shahid marehemu alizaliwa kule, kisha 1985 familia hii ilihamia kot abdul malik. बाद में अपने घर से मलिक shahid marehemu alipata masomo mpaka bcom, कारोबार का आगाज किया। aliendelea kufanya kazi katika idara mbalimbali. baadaye karibu na nyumba yake alifungua duka la simu na photostate. बेशुमार खूबियों के हामिल थे। 2004 नेक सीरत शरीफुल्लाह alioa. शख्सियत के मालिक निहायत मुखलिस alikuwa na sifa chungu mzima, alikuwa mwema sana, mwenye hulka njema, na alikuwa पेश पेश रहते। mpole sana, बात में भी na alikuwa mtu shujaa sana. हर एक से खुशबुकी से alikuwa akiwahudumia wageni wa makao makuu, alikuwa akitoa huduma zake katika jumuiya, बिलअमूम na alikuwa akikutana na watu kwa hulka njema. शहीद मरहूम को बाकायदगी bana mazalisa ambaye ni ndugu wa shahid marehemu anasema kwamba alikuwa akiswali swala bila kukosa, hasusan swala ya ijumaa. watu kwa kuona kwamba anaswali swala ya ijumaa bila kukosa, wale wasiko si wanajumuia wao pia walianza kusali swala ya ijumaa, na walianza kufunga duka, na wakasema kwamba ikiwa huyu mirzai anaswali swala ya ijumaa, tunatakiwa sisi pia tuende na tuswali swala. kwa hiyo yeye alikuwa hachi swala ya ijumaa, kwamba isije kwa sababu yake yeye wale ambao si wanajumuia wao pia waache kusali swala ya ijumaa. आपकी अहलिया ने बताया कि गुज़श्ता माह से शहीद मरहूम के रवैये में नुमायां तब्दीली आई थी और मेरा पहले से बढ़कर ख्याल रखते किसी सख्त बात mke wake ameeleza kwamba tangu mwezi ulipita hali na tabia ya shahid marehemu ilibadilika, na alianza kuniangalia sana, na alikuwa hakasiriki hata kama nikisema maneno makali. पा रहे थे। इसके अलावा shahid marehemu alikuwa musi kwa fadhila za mwenyezi mungu, na alikuwa anaitumikia jumuiya kwa kuwa katibu wa islah wa irshad.
तमाम जमाती vile vile alitoa huduma mbalimbali शहीद मरहूम को जमाती मुखालफत का सामना katika idara mbalimbali za jumuiya और इसके बारे में पुलिस और alikuwa akishiriki katika kazi zote za jumuiya 14 अगस्त 2000 shahid marehemu alipata upinzani wa jumuiya na kuhusiana na hii polisi ilifahamishwa na viongozi pia walifahamishwa 2012 watu takriban 500 pamoja na polisi walikuja nje ya nyumba yake वल्लाहु खैरुर राज़िकीन mana polisi mmoja akapanda juu ya kaunta ya duka lake na wakaanza दीवार पर आवेज़ां kufuta wallahu khairur razikin na vile vile walifuta shahada pia baadaye नाम वाली तख्ती katika ukuta wa nyumba iliandikwa la sallahu bikafin abdahu na mashallah na wao walifuta maneno haya pia hatimaye ये तो इन लोगों nje ya nyumba ilikuwa imeandikwa jina la baba yake Muhammad Ali wao wakafuta jina Muhammad na wakavunja ile plate ya jina 50 मौलवियों के एक hii ndiyo ni hali ya hawa watu sisi hatuwezi kusema zaidi ya hii kwa sababu hali yao isipokuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun Januari 2014 watu wengi walikuja na walimvuta bana marehemu nje ya duka lake na walifedhehesha picha Sayyidina Malasna waliendelea kutumia maneno mabaya गैर किसी कार्रवाई के मामला रफा दफा करवा दिया polisi ilifika pale na wakamchukua marehemu kule na wakampeleka police station lakini baadaye hawakufanya kesi जैसे उनका ख्याल था कि शायद दरुन मुल्क hii ilikuwa hali ya upinzani alikuwa akipata na aliendelea kupata tishio kutoka kwa wapinzani kwa hiyo alikuwa na dhana hii kwamba ni afadhali ahame lakini Mwenyezi Mungu वालिद alimpatia daraja ya ushahidi na shahid marehemu ameacha ndugu wawili na dada wawili na baba bana Muhammad Ali na mke Birubi Kamar Sahiba na watoto watatu Huzaifa umri wake ni miaka 10 na binti ni Amtul Matin miaka 7 na kuna binti mwingine Amtul Hadi umri wake ni miaka 4 Mwenyezi Mungu aendelee kupandisha madaraja ya huyu shahid ndugu yetu amin aendelee kumpatia kutoka katika neema za pepo na amjalie nafasi pamoja na wapendwa wake amin alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر